Hello. Yo bro, uko wapi bana? Nimekuja isaidia City Hall na Skuni. Kwani uko wapi exactly? Bro, mimi niko City Hall bana. Wewe uko wapi? Saidia Afya Center tena. Sasa Afya Center iko wapi bro? Kama ni saidia chini nimetoka huko bro, haiko. Yes, juu uko wapi sasa bana? Bro, Afya Center iko side gani? Afya Center. Bro, hiyo saidi nyumba sana niambilia niko huko. Hivi tu mzae, twende ni push. Ngoja. Ni hapa tu. Kama ni side nilikuwa. Bro, hiyo saidi nyumba sana nionyesha nilikuwa bro. Kwani uko wapi? Zi bro, nimekuja hiyo side na hauko bana. Kwani wewe unajua Afya Center kweli iko wapi? Juu bro mali nilikuwa hapo haiko. Eh, wewe unasema si unasema iko hivi? Eh, ni huko mzae. Nilikuwa hiyo side na hayuko man. Yo bro, hiyo side yenye naambililiwa hauko. Eh bana. Sasa bro uko wapi exactly bana? Mimi kwa hiyo side na hauko bana. Bana bro, ni hiyo side na hauko bana. Kama ni hii side nyingine tena nimekuja bro na nizungusha town. Unaweza pata msia kulete kweli? Bro, unaweza nipeleka huko? Eh, naweza kupeleka huko. Ni hivi chini. But hii side mnaniambilia nilikuwa huko. So sijui iko wapi. Ni hapa tu chini. Tunaenda tu hivi. Ni Davis Street. Bro, exactly mali yao maboys wananiambilia ni. I got the advice from a madman. Eh, sasa sijui nitafanyaje bana. Juu hiyo side yenyewe. Kama ni side ya chini bro nilikuwa. So sijui itakuwaje. Eh, hata nikija mara ya mwisho bro, kama hauko mimi narudi mtaa bro. Eh, juu nimechoka bana. Eh, hata. Eh. Bro, mimi niko hapa. Labda kwa nini mzaide? Hakuna don nimeangusha hapa. Doko kwa niona kuna toka huko na kuja hapo na sasa nimeangusha do. Nimeangusha do hapa bro. Pesa. Hakuna do nimeangusha. Acha mcheze bana. Bro, kuna do nimeangusha hapa hivi nilikuwa na do bro. Hakuna ganjo nimeangusha. Hii ni simiti lakini kuna do nimeangusha hapa. Wewe umetoka huko unasema Afya Center unakuja umemedia hapo na sasa kuna do gani? Sasa kuna do nimeangusha hapa. Kwa nini simiti iko na mkono? Zi bro, kuna do nimeangusha hapa bro. Ai, cheki tuende. Ora zizi bro, si kuna do zangu mmenda mchukua. Do gani? Wapi zilikuwa hapa chini kuna pesa. Eh bro, usinichukue do zangu bro. Si nimeangusha do hapa. Umetoka huko unakuja unasema do gani? Hakuna do nimeangusha. Hakuna do nimeangusha hapa chini. Ni bro nimeangusha do. Au umesimama hapa kwa many hours? Au kwa many minutes? Hapa nilikuwa na record bro, ni prank na mchukua do. Ni acha hizo. Nime na record bro, mnirudishie do zangu. Do gani? Bro, ni ule kamera huko bro. Ai. Hai. Sinaonyesha kamera bro, video iko. Hai. Kamera nini? Atupe do. Kuna do napata. Bro, mnaona kamera ama mbona? Hakuna do napata. Ni mnaona kamera? Hai, tunaona ndio ile lakini hakuna do napata jamaa. I got the advice from a madman. Continue. Kurikita gata. One piece. God have mercy. Hello. Yo bro. Anguka nao cheki. Uko wapi bana? Nimefika tao sikuoni, sijui uko wapi. Anguka nao twende down low. Nimekuja saidia nini bro? Manix na sijakuona, uko wapi? Zi bro, nimekuja hadi hapo na sijakuona bana. Kwani uko wapi bana? Unanizungusha tao bure bana. Yo, excuse. Nini iko side gani? Afya Center iko side gani? Said gani? Hivi. Na sio ukura nionyesha huko. Unaweza kumbi hapa hivi. Yo bro, side ona niambililia nilikuwa huko bro na sijui kwa wapi. Sa bro, labda nikuje hivyo tena nikikukosa mimi nirudi mtaa bro. Eh, jumi sijui kwa wapi bana. Eh, mimi nakuja nikutafute saa hii after hivyo niende. Eh, oh. Excuse, hakuna do nimeangusha hapa? Kuna do nimeangusha hapa? Zisi mambo ya wezi. Zibati, kuna do nimeangusha hapa? Nilikuwa na do kwa mfuko. Sasa mnaniambia sina, nilikuwa na pesa. Hebu tuangalie. Sina do kwa mfuko. Tunataka kuiba pesa.
Zi, lakini si mko na dom mmeokota hapo. Sasa umetuona. Umetuona. So hakuna dom mmeokota. But nilikuwa na record hata, nitoe. Sawa, enda uonyeshe. Enda, enda uangalie. Kwa video. Ah, enda uangalie alafu upate ukicho. So mmeuko hata kwa video. Atuko. Don't get off. Sasa si mnirudishie dozo zangu. Bro, si. Nini yo? Dozo nyenye nimeangusha hapo. Kuna mapi zuri mulika. Hakuna dom. Mulika. Ni mbona pa? Sisi hatuoni. Hapo zako wala. God have mercy. Hello. Yo bro. Uko wapi bana, nakutafuta tao sikuoni. Bro, si nimekuja isaidia ya Manix na sijui mali huko bro. Hey, kwani uko wapi? Zi bro, nimekuja hadi hapo na sikuoni bana. Kwani uko wapi? Eh? Hey, bro, niwaulize. Niitwa Afya Center iko side gani? Hai, bro. Iko hivi. Zi bro, ni uko huko bana. Nienda hapo kienda hivi, ni uko juu. Unaona ukienda hivi, unaenda tu hivyo tu bana. Unaenda hivyo tu. Hapo yuko na out. Unaenda tu hivyo. Na mbona mnataka kunisaidia hivi sana? Lakini mpia ananiambia kwa saidi ya chini. Yo bro, saidi yenye naambiwa nilikuwa huko na huyu. Mimi ndo najua huko. So niende hadi najua huko. Unaona hivyo? Enda tu hivyo, kienda hivyo tu. Utaona Afya Center imeandikwa. Saidi ya chini. Abongo na ngaza mlima. Ai. Kuna doni meangusha hapa. Dogani. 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 Hadi kuna doni meangusha hapa. Kijana. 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 Kuna doni meangusha hapa. Dogani. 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 Meangusha pale bro. Nini mbaya bro? Yoro. Mke yoro. Afya ni huko, sinsa. Afya ni huko. Alafu anakaa. Atusikie. Sikia, sasa afya ni huko. Afya ameangusha doa. Alafu ameangusha doa. Alafu anasema ameangusha doa hapa. Doa. Cheki kwa nini? Kwa tu simbo, wacha tu mumsare, aina aje mimi ni mumsare. Cheki na hati na hatu. Record bro, record. Na record bro. Prank. Una record. Cheki mumsare. God have mercy. It's off. It's off. It's off. Yo bro, uko wapi bana? Nimekuja isaidia posta na sijakuona. Kwani uko wapi bro? Nimekuja isaidia posta nyume niambililia bado hauko. Kwani uko wapi? Wapi sa exactly bro? Juu nimekuja hapo hivyo na sikuoni bana. Eh, so niambie uko wapi exactly? Tena unasema Afya Center bro, kwani Afya Center iko side gani? Yo bro, Afya Center iko side gani? Wanakudanganya ni side. Niende hivi. Walai. Unaona hii? Ukienda hivi, unaweza nipeleka? Ni huku, ni huku. Hapana, lakini huku nyuma ni hapa. Sasa ni sasa bro, nyinyi wote mnanipea option. Nakwambia ni different. Walai, acha na. Yo bro. Saida ananiambia hata sijui ni wapi bana. Nakutafuta hapa na nipea direction tofauti. Iko side gani bro? Ule ni kama anasema ukweli. Hivi? Lakini hata ukipitia, unajua huyu alikuwa anasema hivi, anajua njia fupi. Lakini mimi najua ni huko. So niende hivi ama hivi bro? Fanya tu unataka ama. Ama mmoja aende na wewe, mmoja anaweza nipeleka, mmoja anaweza nipeleka. Ule, ule huko mwisho. Unakwambia ni huko. Cheki wewe. Aende na wewe. Aende. Mpeleke, mpeleke. Bro, si unaweza nipeleka? Huyu anaweza kupeleka. Sasa unaona umejuaje ni brother yako? Nipeleke bro. Nipeleke bro. Walai, nipeleke, cheki brother. Bro, ah, si wako hapa hataki kunisaidia bana. Eh. Bro, si nimeangusha doa hapa hivi.
Zi bro, kuna zenye nimeangusha bro. Ziko wapi hizo zingine? Zi, kuna hizo zingine nimechukua. Hapana, zenu aje bro. Hizo ni zangu. Kuna don nimeangusha bro. Kuna don nimeangusha hapa. Zimentoka do bro. Wapi? Yaani nimeangusha hapa. Sasa hiyo umechukua dizi zangu bro. Hadi una kado. Hizo ni zangu bro. Sasa mnataka kunitoka do zangu. Una kado. Ah, zizi bro, hizo do ni zangu bana. Zako wapi? Non, hata na shoot bro, na record bro, nionyeshe hizo do zingine. Zizi sasa unipatie hizo zingine. God have mercy. Oh bro. Uko wapi bana? Nimekuja hii side ya posta na sijakuona. Sasa uko posta wapi bro? Mimi nimekuja posta, umeniambia tena uko posta. So nikuja wapi exactly bro? Afya center tena bro. Si uliko umeniambia posta bro. Sasa afya center iko wapi? Bro unanichanganya bana. Juu nimekuja posta bro, niko posta. Si hapa ni posta bro. Hii ni posta eh. Niko posta bro. Sasa juu kwa wapi bana? Wewe unaniambia tena afya center bro, mimi nimekuja posta. Bro, posta iko set gani? Posta. Ha? Posta tu. Iko set gani? Huko hivi hivi. Nienda hivi juu. Enda tu hivi. Hivi street. Bro, side yenye naambililio nilikuwa bro. So sijua uko wapi. Eh, hey, jua uko posta, uko posta na hiyo side yenye naambililio hauko. Eh, hey, sasa sijui itakuwa aje bana. Juu mimi nakutafuta na sikuoni bana. Eh, hey, wewe sasa sijui ama utafute mse mwenye anaweza kuleta basi hapa. Eh hey, bana jusa mimi nimekuja hapa hivi posta na umeniambia tena sijui afya center. Eh hey, sasa sijui itakuwa aje ama nikuje. Hata nifanye hivi nikuje sasa hiyo side mara moja, nikikukosa mimi niende. Siko sawa hivyo. Eh hey, bana jume nizungu. Kesh. Bro, kuna don nimeangusha hapa hivi. Wewe ulikuwa na don. Kuna don ndezi umekanyanga bro. Kuna don umekanyanga hapo. Hizi don zangu. Zangu bro, ndezi umekanyanga bro hapo. Maucha zangapi buda? Bro, nilikuwa na don mingi. Nimeangusha kitu kama 7 so. Hizi don zangu. Hizi ni zangu bro, ndezi umekanyanga bro. Si zangu. Ni zangu hizi do bro. Kanyangia punch. Umekanyanga punch bro. Si zangu. Ni zangu hizi do bro. Hizi do ni zangu. Si zangu hizi do. Ni zangu bro. Saidia. Hizi si zangu. Hizi bro, hizi do ni zangu. Si zako. Mbona unakanyanga do zangu? Si zako. Zi sanda kupatiaje pesa zangu? Hapa iko apige simu unajua. Sifai kupigia simu hapa. Siacha niende basi. Hapa ifai upige simu. Acha niende do basi. Sasa sifai kupiga simu niende. Hata nani nipige simu hapa. Ni zangu bro, nilikuwa na do mimi. Au hujamshuhudia? Hapana bro, nilikuwa na do hapa nimeangusha bana. Kwanza hapa ifai upige simu. Sifai kupigia simu hapa. Acha basi niende. Kwanza inapatishika hadi simu. Hapana, acha mimi niende bro. Hapa ifai upige simu. Ha? Yeah, acha mimi niende bro. Sawa, yeah, basi enda. Eh, yeah, sawa. Lakini hizo pesa zipo. Ni zangu hizi pesa. God have mercy. Sawa. Yo bro. Si nimefika tao bro, kwani uko wapi? Side gani moja bro? Juu nimekuja tao na hiyo side nyuma niambia Manix nimekuja na sijakuona, kwani uko wapi? Afya center tena bro, kwani afya center iko wapi? Bro, kama niyo side unaniambililia nilikuwa hiyo side huko chini. So sijui unaweza kuwa wapi. Eh, hey, juu bro nimekuwa hiyo side bana. Eh, hey, si nimekuwa hiyo side ya afya center bro, ama afya bro, afya center iko side gani? Afya center. Huh? Afya center unaenda hivi. Huh? Upitie kuna kichoche fulani iko hapo hivyo mbele. Mteremke hivi chini. Unaweza nipeleka? Eh, hey, hapo hivi unaona. Huh? Ukienda hivi straight. Huh? Alafu cheki, tembea hivi. Niende hivi, tembea hivi. Piga kona hivi, utakuwa dushafu. Bro, bro. Hiyo side yenye naambililiwa bro nilikuwa. Side yenye huyu msiana niambililia huko chini nilikuwa. Bro, hapo mahali naambililiwa nilikuwa bro. So sijui kwa wapi. Sijui kwa wapi bro, Jumali unasemea nilikuwa. Eh. Kama. Unataka kunipeleka ama mnaweza nipeleka bro? Eh. Si mimi najua nitakupeleka. Unajua? Mimi najua. Bro, kama uyuko hapo sasa sijui itakuwaje. Jumi naweza kuja nikikuja nikikosa niende basi. Eh. Jusa sijui itakuwaje bana. Hebu acha wanilete nione itakuwaje. Chill bro. Nilikuwa na do hapa.
Do kweli bro. Hakuna do nimeangusha hapa. Hai wapi jo, mimi sijaona do yote hapa. Zi bro, nimeangusha do hapa bro. Hai sijaona man. Hakuna do umechukua hapa. Ah, tuna. Si ni kwa kuonyesha direction boys. Sasa umechukua do zangu bro. Hakuna do nimeonyesha. Wewe unanipima ni hizi. Wewe unanigeuzia. Sisi anawageuziaje nimeangusha do hapa. Unanigeuzia re. Nilikuwa na dona bwana. Yaani chukua, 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 imekua. Sana chukua na mchukua. Kwa sababu umeangusha huko juu, uende hivyo juu uangalie. Iko. Sande nda wapi bro? Iko, iko. Hakuna dona umeangusha. Hakuna dona umeangusha hapa bro. Do gani? Do gani umeangusha hapa? Bro nilikuwa na record. Record. Nini basa jumko na record? Jumko na ile kamera jumko na record. Kamera gani? Kamera gani? Bro, sina la record bro, ni prank. Acha kunipima boy. Next time jo prank kwa mama. Hata mbwangi unacheza na sisi. Bro, si doni za wewe, wewe unatujua. Si nimwambia ni prank bro. Tungande mwa. Bro, si nimwambia ni prank. Ni prank gani? Bro, ilikuwa prank bro. Sipatie pesa zangu bro. Ah. Ah, zi bro. Oh my god. Kurikitagata. In peace. God have mercy. Hello. Yo bro, uko side gani bana? Si nimekuja hapo opposite bro, nini? Opposite Bank of India bro, na sikuoni uko wapi kwani? Uko wapi bros? Mimi nimekuja hadi hapo na sikuoni, kwani unaweza kuwa wapi? City Hall tena. Bro, but nimekuja hizo side zote na sijakuona. Labda saa kama ujui mahali huko bana. Unaweza kuwa wapi kwani? Jumi sijui mahali huko kabisa. Eh, sasa ebu, bro, City Hall iko side gani? Niende hivi. Sasa mnanifanyia hivi, si mnielezee tu. Hii side. Bro, nimekuwa hizo side bado na zenye naambililiwa hapa hivi hauko hiyo side. Sasa juu unaweza kuwa wapi bro, ama ulizie MC basi. Unaweza pata MC mwenye anaweza kuleta. Eh bana, jumi sijui mahali huko bana. Nimekuja huko kuote bro na sijakuona, sijui sasa unaweza kuwa wapi. Wenye wananielezea bro na nielezea hiyo side, na nimekuwa hiyo side sijakuona. Sasa sijui uko wapi. Bro, si unasema iko hii side? Auko hiyo side bro, labda sasa ufanye hivi uulizie mse mwenye anaweza kuleta. Otherwise sijui sasa uko wapi. Eh, sijui sasa sikuoni bana. Sasa acha niulizie mwenye anaweza nileta basi. Oh. Hizi do sijui do zingine zimeenda wapi? Umesema niende hivi. Hizi do hakuna do mmeziona hapa hivi? Akuna? I got the advice from a madman. Continue. No problem. God. Kurikitagata. In peace. God have mercy. It's all. It's all. It's all. Hello. Bro, uko wapi bana? Nakutafuta tao na sikuoni. Uko side gani mmoja bro? Sijui mahali nimekutafuta nini na sikuoni mahali huko bana. Eh, si nimekuja hii side ya nini bro na sikuoni. Wapi bana? Nimekutafuta maana unanipoteza bana. Sasa uko wapi exactly bro? Ama niulizie wase? Bro, nini kwa side gani? City Market kwa side gani? City Market kwa hapa nilikuja. Iko hivi. Bro, unasema uko hii side na mimi sijui uko wapi bro. So uko wapi exactly? City Market mahali unasemea bro na sikuoni, nimeambiwa uko side ya juu. So wapi exactly bro? Si useme mahali huko bana nikukujie. Ama basi nifanyaje niletwe? Hakuna msi ako hapo bro, unaweza muulizia direction bro? Hapana bana, ulizia msi direction bana, juu mimi nimepotea man. Sasa uko wapi exactly? Basi nimekuja hadi huko bro na sikuoni bana. Sijui nani anaweza nipeleke hiyo side bro, unasema iko hivi. Kuna cheyo kienda tu hapo kwa kona hivi tu utacheki. Bro. Hello. So uko wapi bana?
Ah, wewe umenipoteza bana. Itabidi sijui sasa ama uletwe basi. Sijui mahali huko bana, na kuangalia na sikuoni. Ama bro, mnaweza nipeleka? Mimi niko busy, wewe chia hapo. Uweze nipeleka hapo? Siwezi kukupeleka, labda usizi hapo. Unaweza nipeleka hapo? City market, anasema city market ziko. Ukienda tu hivi teremke hivyo wani hapo. Iko hapo mbele. Hapo mbele. Hello. So uko wapi? Ukijana sijui ananipoteza bana. Ama mnaweza nipeleka? Eh? Unasema unakupoteza? Eh? Ni hapa tu mbele. Ukipita huko na kwanza. Sio tu. Yo. But kuna dora nimeangusha hapa hivi bro. Ziko wapi zingine? God have mercy. Hello. Yo bro, uko side gani sikuoni bana? Si nimekuja tao bro na sijui mahali huko. Zii, nimekuja hiyo side bro na sijui mahali huko bana. Nakutafuta na sikuoni, uko wapi? So nikuje wapi exactly bro? Nakutafuta tao bana na sikuoni, nimechoka bana kukutafuta. So uko side gani moja? Bro, niko side ya Nyayo, chini ya Nyayo, chini ndio niko hapo hivyo. Uko wapi exactly? City Hall. Sasa City Hall iko wapi kweli? Unaweza ulizia mtu kweli? Ulizia msee juu sijui mahali huko bana, ama niulize City Hall iko side gani? Iko hivi. So bro, naambiwe kwa hii side bana, nimekuja hizo side sikuoni. Kwani uko wapi sasa? Mnasema iko hii side? Niende hivi straight ama niende aje? Enda tu hivi vile hizi magari zinaenda. Hivi tu. Bro, naambiwe iko side ya juu bana. But nimekuja huko sijakuona, sijui sasa uko wapi? Niende hivi. Ama mnaweza nipeleka? Hapana, waenda tu. Si mmoja wenu anaweza nipeleka? So niende aje hivi straight? Tumesema fuate vile, enda tu hivi na mlaji. Ukifika mbele pia uta. But nimeenda hizo side na sijajua ni wapi. Si unaona ile posti kwa hapo? So niende hivi straight? Yo bro, wenye wako hapo hataki hata kunileta bana. Sasa sijui nitafanya aje. Sasa shida ni ati hawataki kuni, si mnipeleke mmoja wenu anipeleke. Wewe si bana, si ulizia hao majamaa hapa ama uchukue moti kupeleke. Hadi huko. Naweza ni charge pesa ngapi? Sasa nenda ulizie, nenda ulizie mse wa moti atakwambia. Amjui naweza ni charge pesa ngapi? Bana, kwa na doa hapa ni. Hakuna pesa mmeona hapa chini? Hakuna. But nimeangusha doo. Nilikuwa na do mingi, sijui zimeenda wapi. Hii ni six so, but nimeangusha do mingi. Hakuna kitu najaribu kusema, sina uliza kaka kuna do. But si kuna do nimeangusha ama? So amna. But nimeangusha do hapa. Hii ni sikso na nimeangusha ina do inafika dhao. Uko shua zilikuwa mingi. Si mimi najua do nilikuwa nazo. Ujanua kitu huko mbele. Sawa tu. Jesus. Oh my God. Wewe uzuri. Kurikitagata. One Piece. God have mercy. Hello. Bro, unasema uko wapi bana? Nimekuja saidi ya Nyayo na sikuoni. Unaweza kuwa wapi kwani? Bro, nimekuja hadi Uhuru Park hapa hivi nyuma na sikuoni. Kwani uko wapi? Uhuru Park wapi bro? Nimekuja Uhuru Park. Wewe hujui mahali huko bro. Sema mahali huko. Jo, uko Uhuru Park. Nimekuja niko nyuma ya Nyayo saa hii bro. Unaweza kuwa wapi kwani? City Hall tena. Sasa City Hall iko bro, City Hall iko side gani? Huko. Hivi. Pita hiyo.
Pige hiyo kona huko iko sawa. Niende hivi. Bro naambiwa iko hiyo side na nimetoka huko sijakuona. Kwani unaweza kuwa wapi kwani? Wapi sasa bro? Wewe fanya hivi, hebu uliza msee mwenye anaweza kuleta hapa basi. Jusijuu kwa wapi? Juu nimekuja hadi Uhuru Park na sijakuona bado. Bro unaweza nipeleka huko kwani? Ah zizi. Hiyo pita, unaona kwa hiyo gari hapo? Pita hapo. Hiyo kona hapo, eh hapo. But bro nimeenda hadi hiyo side yuko bana. Huko jana ananizungusha bana. Iko hivi. Eh, nenda hapo. Hey, tena bro, uko City Hall ama Uhuru Park? Jusijuu mahali huko sasa. Hebu niulizie mse nikuje hivyo nione kama anaweza nini. Si nilikuwa na doa hapa bro. Bro, hakuna doa nimeangusha hapa. Ugani wewe? Sasa gani? Nilikuwa na doa bro, sijui nimeangusha wapi. Anda zako, umekuja ukipiga masimu zako oi. Hakuna doa umeangusha kwani? Kuna pesa wewe. Bro, lakini si kuna nyume umekanyanga hapa inaonekana. Kuna doa umekanyanga hapa bro, hii ni doa yangu. Hebu chill bro. Sini kuna doa nimeangusha hapa, hizi ndo zangu. Wewe ndo uko na pesa hii Kenya wewe. Leta bro. Kwani ni zako? Wewe ni pesa gani zako una? Bro nikatalia doa zangu kwani? Eh, ishia oi. Bro ni doa zangu hizi. Ishia oi. Kanyanga makubwa. Sasa unaninyima doa zangu bro. Doa zako saa ngapi umeangusha pesa saa ngapi? Bro nilikuwa na doa hapa kwa. Eh, jikate wewe. Eh, niachishie wewe oi. Hizi doa ni zangu bro. Wako ni hizo oi. Bro hizi doa ni zangu bro. So ndio kunipiga juu ya doa zangu. Na tukutanie kona wewe jipe shughuli oi. Sasa bro ndio kuleta vurugu juu ya pesa yangu bro. Eh oi. Ah bro nipatie doa zangu. Niko barabara oi. Jamani nitoka doa zangu. I got the advice from a madman. Kurikita gata. Kurikita gata. One piece. God have mercy. It's all. It's all. Yo bro. Uko side gani bana? Nimekuja hii side ya nini na sikuoni. Si nimekuja hapa hivi Nyayo bro, niko opposite Nyayo na sijakuona. Unasema uko wapi? Wapi sasa bro? Na nimekuja pia hii side nyingine ya Uhuru Park na bado hauko bana. Kwani uko wapi? Si nimekuja bro hadi hapo. Kwani wewe uko wapi? Hebu bro, niulize City Hall iko side gani? City Hall? Ah, hadi si mbali. Unaona pale? Niende hivi. Eh, enda tu na hiyo chuo. Hapo hivyo. Unaona mali wale mademo wamekaa, ingia na hiyo chuo. Niende hivyo. Bro lakini nilikuwa hiyo side yenye naambililiwa na sijui uko wapi. Juu nimekuja hadi hapo na hauko. So unaweza kuwa wapi? Siulizie msemo mwenye anaweza kuleta basi. Eh, juu mimi nimekuja hadi hapo bro na sijakuona. Kwani unaweza kuwa wapi? Ama uko hii side nyingine? Bro ulizia msee mwenye anaweza kuleta hapo juu sasa sijui uko wapi. Si nilikuwa na doa hapa kwani zimeenda wapi? Bro hakuna doa nimeangusha hapa. Hakuna doa nimeangusha hapa. Ndiona doa yote. Basi nilikuwa na doa bro, sikaa nimeangusha hapa ama nimeangusha hapa. Hakuna doa mmeona? Nimeacha kuwa. Si nilikuwa naenda hivi but sijui. Si ndio hizo umeshikana mkono? Nilikuwa naye. Ulikuwa na hizi doa? Hizi ni zangu. Sio zako, si mimi niangusha doa hapa. Hizi doa si ni zangu? Yaani mimi sijaona doa niangusha. Hakuna doa niangusha hapa. Unaenda City Hall, kwani umeacha kwenda? Eh, nilikuwa naenda lakini bro nimeangusha doa na ude mimi nimeona nazo. Hii ni pesa yangu. Ni zako hizo doa, uko sure? Mimi nimetoka doba. Bro hakuna doa umeona? Yeah, hakuna doa umeona. Sawa. This evening you will die. What if it is? What if it is?